Kwa majina naitwa Brenda Kangai, mimi ni msichana wa Mlima Kenya and I'm confident to be here. So iko hivi, wale watu ambao wanafikiria ati baba Raila Amolo Odinga alisema maandamano isiendelee ati alisema kwa hatia. Mimi nataka kukuambia Raila ako na ruhusa ya kuitisha na kukataa. Baba's a reason to pause the demonstration. And we will repeat saying that what Raila Odinga can see, you can't see with your naked eyes. So baba akisema maandamano iachwe, tunaacha. Na kesho asubuhi akituambia tunaenda maandamano, tunaenda hiyo maandamano. Sisi ni akina nani tupinge kama baba amesema? Sisi ni akina nani? Another thing, I want to speak about Jubilee. Uhuru Muigai Kenyatta, the father of Mount Kenya. Tafadhali usilegee kwa kazi yako. This is your time Uhuru kusimama imara na kusimamisha chama ya Jubilee. And if you can't do that, Uhuru Muigai Kenyatta itisha reinforcement. ODM. Ambia vijana wa Raila Odinga wakuje wakusaidie. Because at the end of the day, we need to see an active party for the people of the mountain. Sisi hatutaitikia. Sisi hatutaitikia watu wa UDA wakuje waibe chama ya Mlima Kenya, watu wa Mlima tuwache bila chama. So to you Uhuru Muigai Kenyatta, kama umeshindwa kuran Jubilee na unaona hao watu wanakupatia hard time, tafadhali ambia vijana wa Raila Odinga wasimame na wewe. And on the fateful day of 22nd of May yenye umeitisha NDC, usiitisha security kwa National Police, itisha security kwa vijana wa Raila Odinga. Watakuja kwa Bomas na walinda hiyo Jubilee. So Uhuru, I want to tell you, kazi kwako, usilegee, usitishwe na usinini. Kama umeshindwa, itisha Jubilee. Jambo lingine, mimi niko kwa mtu anaitwa Rigathi Gachagua. And Rigathi, I want to tell you this. Acha kutumia vijana wa Mlima vibaya. Siku ya maandamano mimi nilikuwa Ngong Road and mimi nilikuwa nasoma hewa vile iko. Mimi wale vijana walikuwa nachoma hizo roli, wale vijana walichoma bus, hawakukuwa vijana wa Azimio. Hao vijana walikuwa naongea Kikuyu. And it is very bad for a deputy president who comes from the mountain. Instead utupatie kazi, wewe unatutuma kwenda kuchoma roli ndio tuonyeshe chama ingine ni mbaya. Aibu sana. Aibu sana. Sorry Rigathi Gachagua, Rigathi Gachafua. Anaitangwa Rigathi Gachafua, kazi yake ni kuchafua. I want to tell you Rigathi, it is up to you, you give the people of the mountain work. Ujenge jina ya vijana wa mlima, si kuibomoa. We are friends to Luo people. Our Luo brothers are our good friends. So ile time unatutenganisha, unakuja unaleta a national crisis, inakuwa kama tribal war. Sisi kama vijana wa mlima tutakataa. And I am here to tell you, watu wa ODM, watu wa Azimio, sisi vijana wa mlima tuko na nyinyi 24 hours. Ile shida tunapitia Kenya, it's an economic crisis. This is not a tribal war. Hii ni shida ya unga imepanda, bei ya sukari imepanda, bei ya stima imepanda, school fees imepanda. Tunakuja tunatolewa hapa Linda Mama, we are facing maternal death. So to you, shida ambayo tuko nayo Kenya ni ya shida ya inchi, si shida ya ukabila. Another thing, baba Raila Amolo Odinga, whether you like it, whether you don't like it, servers must be open. Tutaki kujua what you negotiate on that table. Whether you are going to negotiate, whether you are not going to negotiate, tunataka kujua haki ya Mkenya ya August 2022 ilikuwa gani. Mkenya alichagua nani kama president wake? So whether you sit with William Ruto, whether you don't sit with him, at the end of the day we need server. Ya mwisho, watu wanashindwa wakisema ati baba amechoka ati atakuwa president. Mimi nataka kukuambia Raila, you still have a chance to stand and win the president of this country. It is your time baba, ujipange mapema. Hakuna kuamuka
2026. Hii ni wakati wa Raila, tukimaliza mazungumzo tuingie kwa campaign mapema mapema. Tutafute agent mapema mapema. Tutafute kamago wetu mapema mapema. Tutafute watu wa kuchapana mangumi mapema mapema. Kwa sababu ile election itakuja haitakuwa ya kupendelezana. Raila will win. Sasa watu washachoshwa na William Ruto. So if Raila wins akisimama na jipange mapema atashinda. Lakini kama hataki kusimama atatuambia ni nani ambaye atahandover mantle. Ya mwisho, vijana wa Jamhuri ya Kenya, tushikane, tupendane, shida za ukabila zitukumbe. Ukiona kabila ingine inafinyiliwa unasimama unawatetea. Ukiona Raila ameibiwa kura unasimama unasema saga ifunguliwe. Ya mwisho, Mackenzie, your president of Shakahola, William Ruto is preventing you. But I want to tell you, sisi wa Kenya unapaswa tutoke to deal na wewe. Kwa sababu uliwa watu wetu, na naona the Shakahola president, William Samoei Ruto, is defending you. Mimi naomba koti uachilie to deal na ya kiraia, ama aje. Kwa sababu ya uliwa watu wetu, sipia sisi ya kuja hapa kufanya justice. Kufanya ile ambayo itapeleka kotini, ama aje. Vijana power, vijana power. Mackenzie ni atolewe adiliwe na mwananchi, kwa sababu the Shakahola president anajaribu kupeleka peleka hivi. Ndio maana Raila akienda pale Shakahola unapata kamera zimefungwa. Zimefungwa kwa sababu kuna vitu ambao wanazuia huko ndani. And we want to tell you, William Ruto, we are going to deal with you. We are not going to give you time. We will stand. Na baba kesho akitisha maandamano, itakuwa maandamano. It doesn't matter how many times he's going to pause. Sawa? Yeah. Thank you.